Wewe. Mbona unaondoka ghafla ghafla vipi? Dakika mbili nimeita nakuja hapo. Ah ndio mambo nisiyotaka. Kama ulikuwa na mambo yako kwa nini usifanye muda wote? Nimetokea dharura mara moja narudi. Na kusubiria ndani ya dakika 5 hujaja. Kama mtu anikuta hapa, ujue nishaondoka. Sikuangushi dakika mbili tunaenda kukutana na mshikaji hapo nakuja. Vipi baza? Fresh vipi mdogo wangu? Sasa unataka nini tena mdogo wangu mimi na mingo zangu? Je, mimi nasubiria mchumba hapa. Unataka nini? Baza. Baza nadhalilika baza. Unadhalilika kivipi yani? Naumbuka. Unaumbuka vipi mdogo wangu? Mbona sikuelewi yani unaumbuka kivipi yani mdogo wangu umejinyea, umefumaniwa, umejikojolea au unaumbuka vipi? Ani baza ni hata, ani bora hata kujikojolea au kufumaniwa lakini anonikuta mimi baza. Nadhalilika baza, nadhalilika. Au kukuta wapi mdogo wangu? Amekuta nini? Ah baza. Mimi sikupa mtoto rozi na kule mageto. Kwa hiyo umeshindwa kuzagamua au? Wanangu nimepiga kimoja tu baza mbwimbwa. Umepiga kimoja chali mdogo wangu? Ah kweli umezalilika. Yaani mdogo wangu umezalilika. Na yule demu mji sinavyomjua, yani atakutangazia hapa mtaani code. Yani mdogo wangu, ah umeyakanyaga. Kwa sasa wewe mko unataka mimi nikusaidieje sasa hapo mdogo wangu? Wewe una mazingira brother. Ehe. Unataka ni boost brother. Nisikilize mdogo wangu. Dawa zipo. Yani dawa zipo tena nyingi za kutosha tu. Ila chai kidaka. Si unajua mambo. Vile vitu vinatoka mbali mdogo wangu, vinatoka Kongo, vingine vinatoka Rwanda, huko Ujerumani. Hapa Bongo vipatikana huyo na vikipatikana umasaini huko Sumanjiro. Kwa hiyo chezesha kidaka mdogo wangu, fresh. Dogo, mimi nauza kikucha buku mdogo wangu. Kwanza wewe unataka kiasi gani? Sasa mimi kuna shida nao mwingi mwingi maana kule yenyewe nimekuna nimemwacha kule ghetto. Sasa kama unataka mwingi mwingi mdogo wangu unabidi uchezeshe hata lateni. Mimi nitakuzingatia brother kama unaona wewe ni gema zingira mimi nenda hivi mimi nitakucheki brother. Siku nyingine unapokuja mdogo wangu unajipanga vitu vya gharama hivi sasa sikia. Shika. Yaani ukimpakia mdogo wangu lazima akubali show mwenyewe. Kwa baza hiyo unatumia vipi? Yaani hiyo mdogo wangu mpakie kwenye kichwa. Eh? Yaani umeona hiyo? Hiyo ukimpakia kwenye kichwa, hiyo lazima aseme nayo mdogo wangu. Poa baza. Poa mdogo. Wewe mbona sikuelewi mdogo wangu una tatizo gani? Sasa ndo mimi nikia ndo nini ule ndo mkongo wewe brasa. Si nimekupa mkongo ule? Umenikia mkongo, umenikia upupu, wewe umenikia upupu. Ule mkongo nimekupa mdogo wangu. Kwani wewe umepaka wapi? Nimepaka kichwani brasa ndio utosura kama moto brasa. Oa, mimi sijakwambia hivyo. Mimi nimekwambia upake kichwa cha chini mdogo. Hasa mkongo unapoka kichwa cha juu. Sasa yanigia mkongo, sasa naamua kunigia upupu.